Oyokolira yaiga yesera korokwa Oyokolira yaiga yesera korokwa Oyobwenire ebirema yesera korokwa Oyobwenire amarwaire amakomo yesera korokwa Maene ni gorera menyete Maene ni gorera menyete Oyokolira yaiga yesera korokwa Oyokolira yaiga yesera korokwa Maene ni gorera menyete Eni gorera menyete Ayaria Yesu wakolire chetingo bara Ayaria tata wakolire chetingo bara Ayaria tatone wakolire chetingo bara Toliona lia ya wakolire Yesu chetingo bara Okay, tena ni wakati mwingine Mungu ametujalia kukutana kwenye hii akaunti yetu mpya ambayo ni akaunti inachita kama Omotengejo TV. Nimekukaribisha rasmi kwenye hii channel yetu mpya na naomba ya kwamba uweze kusubscribe na kushare hii link yetu, maana hapo ndio tutakuwa tunapata mambo mengi, tutajifunza mengi kupitia neema ya Mungu vile itatembea. Ninawaombea kibali, naombea neema ya Mungu, nawaombea mema, nawaombea yani kufanikiwa. Tukienda kushare kwenye hii grupu, Mungu wa mbinguni atutawale. Asante na Mungu awabariki.